bahaya. Kube diwe. Unajua mimi nilikuwa nafikiria hata ni mwanaume na kuja kuchukua. Oh please stop like insults. Ah, insults. Wewe unakaa vizuri kana twende. Hey, hey, that's what was going on. Sawa, kuja. Ana? Go free. Ay, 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 girlfriend. It has been wrong. Okay, go please. We had to wait in your bathroom to kuona gari. Ah, we acha. Na unakaa vizuri. Yaani unakaa nyuma. Of course is. I need to feel special. You think me at sana kulipa gari? Nini? I need to feel my like my special space. Backrest. Yeah, backrest. I just give you orders. Yeah. Go right. Ahead. Sure. Ay, nilikuwa nimekumiss pia mimi, acha tu. Have you been? Mimi nimekuwa poa kabisa. Ada sina mengi. Imagine siku jua ati you started driving. Ah, nilienda hata driving school wacha tu. We? Kwa nini unataka kuniambia pesa ya kibada imekuwa mingi hivyo? Ah, hii gari si yangu aki. We, sambie. Gari wacha nikwambie watu, liwachana na hiyo kinyagari kaya gusu, wewe ni uliza venye Nigeria. Imagine wao mzee venye Nigeria na huku nje, nasikia tu anaonekana na watu na huku. Na venye saa hii kuna kuku kubaya. Lakini ani, watu wengi wale hata unanisikiza. Sasa sina wewe, I'm looking at the road. Sasa mimi na kwa hata kama ni urafiki biashara mzee, familia mashida, hakuna biashara haufanyi kitu. Sasa yani katulia hata ukweli wewe unisikizi. Kwani umesimama? Sasa ninaanza kujifuga safe to be road. Sasa si wewe umendesign mimi sasa si psychiatrist wako. Oh, huyo kansura wako. Unaniongelesha na unajua vizuri sijui kuendesha gari pia unataka ni focus wapi? What do you want? Unataka nikupeleke mahali yenye unaenda ama unataka nikusikize? Gai, akini kwanza nisikize kati. So no you my girlfriend. Wacha nikuja hapo bila kwanza nikwambia. Mimi si vile uone kazi nafanya ikiwa serious. But you see at ni sini najua ni serious ndio maana nilikuwa nataka tu twende hivyo tukiendaga na nitakulipa. Wacha tu nikuja hapo bila kwanza tuoge. Si umeamua tuoge? Wacha nikuje. Kai go please. Yaani unge niambia ati kazi ya kibanda ilikuwa na mapesa hivi. Hata uko na gari. Hii gari si yangu. Wewe unaona kibanda saa hii kama inafanya kitu. Si unaweza kuwa umeweka modhi hivyo. Anyway, wacha nikwambie aki. Unaona? Niko na mashida na bwana yangu. Haki za tuli ningejua hiyo usingeoleka. Ile kujipeleka nilijipeleka nikaola wana yule police man. Haki heri singeolewa imagine. Si unajua wanaenda kafrio. Hiyo kitu inaitwa kafrio. Ni kafri yo whatever wewe bora unaelewa je na kuambia si mwana sasa moja ama ni saa gapi? Ah si wewe sasa siunge kwanza acha nikuulize hiyo estimate ilikuwa imekwambia ni pesa ngapi mahali tunaenda? Ilikuwa imesema ni 500. Haya na hiyo estimate ya saa ya kutoka hapa kuenda huko ilikuwa nini? That minutes saa ni na 25. Iko na 25. Oh sawa. Haya talk. Uko sawa? Sasa sinakusikiza ni nini? Oh, sasa wacha nikwambie. Si huyo policeman wanaingia kazi saa moja. Amirara akamka saa moja ndio kaingia kazi. Si hiyo kazi inaisha saa 11. Imagine my policeman anafika nyumbani saa 2. That we imagine anafika saa 2 ya mchana na hataki kuulizwa kitu. Unataka kuniambia huyo mtu alikuwa wapi hizo masaa zote? Toka saa 11 hadi anaingia saa 2. Unataka kuniambia huyo mtu sikuwa anaenda mahali na huko? Yani ni kwenda na kuanga roju hivi ni mwanaume anakustress hivi. Watu wewe unajua mimi ninampenda huyo policeman. Sasa alafu ananitesa hivi. Ona ajatuachia kitu anaenda usiku. Kukura ashakura. Jua anakura 6. Anasema by 7 magari zinapita zikimchukua. Sasa mimi nimeshamwambia akirudi asubuhi akuje na breakfast. Saa 2 anarudi saa 2 aje. Na arudi na kitu, arudi na kitu. Katuwele marriage is not for. I know I was ready but now I'm not ready anyways. Kwa sababu police man mabu ananionyesha katuwele. Watch niko be a girlfriend. Listen to me. Please listen. Na kurisen. Please, kama uko ready kuolewa, usiolewe, kaa tu hivyo. Kaa tu hivyo kwa sababu una maneno zenye zinapita. Na niaje umeanza kunaona naona kwani? Ni kujiangalia kwa sababu nimeona kama nitabaki huyu mwanaume aniangalie, hata niangalia. Kama hiyo ndio kazi yenye tunangoja. Na hata arudi na kitu, anasema ati kumekauka. Kumekauka wapi na kama mchana mzima atachida amerara shuware katweli. Is all the marriages and the rights we want is?
Si sasa wewe unaenda chama kwa nini nini ingine? Hiyo si, ni kwa nini unaenda chama kufanya chama nini? Chama ninaenda kufanya ni pesa yangu. Yeah? That will remind me says you I go to chama's cause of the money I had kept is. Otherwise if I had waited for that man to bring us money. Unajua unanifanya niko na mashinda lakini unanifanya nikuhurumie. Wasi uko na mashinda mengi. Unajua mimi shinda yenye nakuanga nayo ni ya pesa. Tu mimi story za wanaume sinanga. Unajua hata mimi sikuwa na shida. Hata Ugrai. Yaani unaridhishwa na mwanaume sifras. Yaani wewe waje nikwambie you think you look at people's marriages you think are flowers. They are not flowers. They are not. Imagine wa mtu vijana heta. Acha kulia bas. Let me ask you. Lakini tuachane na story za wanaume kasi na kufanya ulie. Alafu nilikuwa nasikia watu wa chama walikuwa wanasema wanataka kuja kukutembelea kwako. Wanataka nini kwako? Nilisikia hiyo undaku na ni mtu mwenye nilikuwa nimebeba hapa aliniambia. Wanataka kukuja kufanya nini kwako? Watu wa chama wanataka kuja kutembea kwangu. Hadi juu walisikia niliolewa imagine. Hadi sasa wanakuja kutaka kuja kuona mzee wangu. Unanikuja kuja kuona msabaku and we had heard umesikia marumors. Marumors girls are numerating other people's husbands. Even these riders in the DMs. They just riders and talkers. Sasa wewe sasa ni nini shinda yako hata wakikuja si you don't trust that man anymore. You don't trust these people. Wewe. You don't trust these people katweri. Wewe kama anakuririsha si wacha aririsha mtu mwingine kwanza. Hapana we. Wacha hatu nibaki na yeye. Unajua nilisha kubali for better for worse. These are worse. Sasa una complain nini now if it is for better for worse. Lakini unajua mimi umeniuza mashida zangu. Si umeamua kunisikia, si unisikiza bila kuniuliza. Na si ndio mimi nilikuwa ninakwambia mashida zangu na nimekufungulia roho nikakwambia. Wasichana wa siku hizi mimi sitaki kwanza wamepush for like 3 meals. They want us to some more minutes. Sawa. Kwani ulikuwa na haraka? Hapana, si I'm listening to you. You know time is money. Oh, oh. Unajua, let me tell you what we really. Girls out here are not good. They will even create easy account zinaitwa so police do. Oh, LinkedIn. Oh, please do. Easy zenye mtu si yeye. Eh. Isn't it? Oh, Swindo. Ah, yeah. Inaitwa kwa Swindo. Eh, isn't it? Please. Swindo. Pre-swindo. Swindo. Ahiyo. Bwana umenielewa. Imagine the creators and the talkers. Hey. Warai, you do not listen. They are very dangerous. Dangerous people. Hoovering. Wana sasa, lakini wewe sasa kitu moja inanifurahishanga kwako. Ni vile unapenda undaku. Yani unajindakua wewe mwenyewe mpaka unasahau ulikuwa umekasirika. Yani you are gossiping yourself. Unajua ni kama damu ya udaku inakuwaga tu ndani ya roho yangu. Unajua ninakwambia kitu itakusaidia. Like my girlfriends. Nimesha kuambia marriage if you're not ready is not for the weaker heart. Don't do this. Please do not. It is a trap. It is a trap. Sasa ona kama huyu mzee wangu nimemwacha merara. Nikamwambia hata anipatie pesa yako da kununua chakula hajanipatia. Na wewe unaona wewe utafanya nini marauzangu hapo hapa kabrek kafrios. Yeah? Unajua mimi kama kuna kitu nilindesign, mimi nilindesign story za watu undaku staki siku hizi napanganga masaa yangu hivi it is I go look for money go back home. Na kula kaugali kangu na rara. Unaona venye niliteseka peke yangu. Yani hata we mwenye uri ninyima 200. Na kwanza uko na 300 yangu. Hei, enyewe hii maisha itaki ujuaji. Lakini, I understand you. Mzee wangu hanipati pesa. Sikuze nasema nikubaya. Ara mimi sina msena sikataangi na pesa za watu. Hiyo 300 ndakuletea. Hata kwanza ndakuletea ni kama ni. Hata unuona venye watu wanaitaka kama uwele na tukari. Ni itakuletea. Lakini to be honest. Hata kama unateseka na wewe mwanaume wako uso yako imechange uko niko nina grow iko aina pimples a guy girlfriend what you imagine kukubali Mungu niliamua mzee nikatai
nikubali Mungu. Nikakubali Mungu siku hizi kanisa. Unaona kwanza tumekatazwa kwa kanisa. Mimi ya kanisa ya TV na nitosha. Imagine naabudu. Tuabudu Mungu, tuinua mikono na inua yangu yote tunaabudu. Amen. Kwanza saa hii mahali tuko tunahitaji maombi. We didn't do need prayers in pure every hours even possible. Hata ukidrive hivi it just marbles a prayers. Say God please bless the country. Jana asubuhi si nimebeba msichana mwingine si alikuwa anaongea. Oh my God, aliongea akaongea akaongea. Ni vile wewe ni rafiki yangu mimi ningekuwa nimekushukisha, ningekuwa nimekuacha huko. Okay. Kumbe unawachanaga? Aya. Mimi like nitoke kwangu na mashinda zangu zinanisumbua akili. By the time na kundrop mahali na kufikisha na hiyo ni kazi yangu, niko na stress mingi kuliko stress zenye nilikuwa nazo ukipanda kwa gari yangu. Na ni stress ya shinda hata asinihusu. Enye hapo umeongea point. Tunadhaniki madereva wanakuaga hapo watu sikizo. Na pengine pia kuna mashinda mingi. Hapana, mwenye wako hapo wa kukusikisa anaitangwa therapist. Yenye sasa nafanya saa hii. Wewe ni therapist? Si wako saa hii. Wewe ni saa ngapi hapo? 10. Oh, ati uliniambia estimate ilikuwa nini? 500. Oh, sawa nitumie. Nakutumia jina. Si ama ninakutumia kabla tufike. Si unitumie. Si saa hii yote minutes imeisha. Sawa, 07. Ndiyo mkuja. Ah, sawa, thank you. Sasa? Sasa wewe, shuka. Kwa nini ni shuka? Si masaa yako imeisha. Lakini sijafika kwenye nilikuwa ninaenda. Shuri nisaidi ni kwe therapisti. Si katuele ulisema utanisikiza. Sasa si nimekusikiza. Na kumbona huku ni abia ati unanilipisha kunisikiza. Unajua hata si kiongea na wewe. Sijakulipisha kukusikiza. Nimekulipisha my time. My time is very valuable. Katuele wewe si rafiki. Wani nakwambia hata unatenda huko utapata. Si urafiki. Hii ni biashara. Bye. Nonsense. Yani mimi niombe gari ya wenyewe nikuje nitafute unga juu saa hii hakuna biashara inaendelea ya kibanda. Halafu sasa ati wewe ni rafiki yangu nafikiria utakuja kuanza kunipigia story hapa non stop. Oh, if you choose me be a therapist, I'm be therapist only.